Hii dunia usiaidharau mtu bwana. Usiaidharau mtu. Maisha ni mviringo bwana. Maisha. Usiaidharau mtu. Na wale wanakudharau wewe achana na wao, wenga ngana. Acha wakudharau. Kesho atakusalimia kwa heshima. Mimi hapa sasa nasikia tu mzuri. Kama unataka kusikia mzuri, wewe make sure ume subscribe. Kisubscribe kwa YouTube channel. Hata wewe utasikia mzuri. Utasikia mzuri kabisa kabisa. Make sure ume subscribe. Waache kuniangalia tu hapa na usubscribe YouTube channel. Na watch na comment. Nisikia uja comment. Nipate tu ume watch na uja comment. Kai, kai, kai. Utawekwa mabibare zingine mingi sana. Utawekwa mabibare zingine mingi sana sana.